Leo utakuwa tunajadili ngoma za jadi. Utakuwa unajionea ngoma aina sita ambazo ni tofauti tofauti, ngoma zilizosheheni matukio ambayo yatakuwa ya kukufurahisha, kukuburudisha na pia kukustajabisha. Hawazijui zile ngoma. So kuna wale watu ambao wamecheza, ujue wale ndio wajuzi wa ngoma, ndio maana wanaheshimiana. Kwa hivyo hao pasipo wale wakikataa kuwapigia ngoma, basi ujue hawatakuwa waganga. Ngangataire malama tungo gangwe ya mbiru wa ngangataire. Ajehe.